guys, and welcome to our newest show. This is Chill Out Spot, and I'm your host, Karen Mukami. I am Anita. It's a new show. Welcome. And on to our gossip segment. The first story that we have today is Caro Sony. That is Mulamoa's girlfriend is in labor. Heard of it? Yes, that is good news. Yeah, we wish you all the best in your new life experience. Parenthood. We wish them good luck, like parenthood, welcome. Congratulations. Yeah. And on to our second story, Rington Apoko has taken it again to social media to say that we Kenyans are not supporting the gospel artist as we do with the secular artist. According to his words, alisema, ninini tuliwafanyia wa Kenya kama gospel musicians. Okay, Rington, anasema like, Kenyans tuna support sana secular artists kule kwa views like YouTube, tunawa grow sana akina secular artists than the gospel artists. So what's your take on this? Because they are genuine. At times we feel like secular artists wako genuine, wanafanya vitu zenye zinaendana na nyimbo zenye unaimba. There is no way you'll call yourself a gospel artist na maneno yako na vitendo. Vitendo vyako haviendani na vitu unafanya surely. Yes, I know, like you'll be taking us to secular, you'll be taking us to gospel, like what's your take? What's your stand? We're not talking about anyone in particular here. Tunaongea kuhusu overall. Like unasikia wamekupeleka hapa tena kwa secular. Jamani, tusimame mahali pamoja. Tutafuta nani? To that story, Eric Omondi gives 1 million to Mr. Seed. 1 million shillings. Mama, pesa umehando mingi ni ngapi? Lately, pesa nimebeba ni 1,000. Unaniembarrass. Wacha tu niseme ukweli. There is no need of me saying ati nimebeba 500,000. Hizo hapana. Yeah, and according to the laws of Kenya, pesa nyingi yenye unafaa kubeba is 500,000. I'm really wondering when the laws changed, as in from 500,000 to 1 million, because the video was online. It was viral. Everyone was saying it. Alikuwa nam hand over 10, 20 to 1 million. That was big. Is this real, guys? What do you think? Yeah, the money, as in. Ah, you know, you can always talk to us through the comment section. As yeah. Always, Bana. And tell us how much large amount of money you've carried lately. As for me, I've said I've carried 1,000. Ah, missy same. You need 1,000. So talk to us. Tell us, pesa nyo mebeba nyingi. Let us discuss. Aya, tukiongelea pesa basi, Brida nae, alienda kule Jay Quat. Alafu wakapea his biggest fan, 10,000 shillings. Hey, Brida. Wewe ni fan wa nani? Brida, hata mimi nipewe 10,000 shillings. Una msimamo? Mimi ni wa Brida. No, si kama fans unapewa 10,000 shillings. That's a good. Hiyo ni action poor sana kucheck. Like, I guess, celebs mnafahamu emulate nini. Mnafahamu fuate Brida. Yeah, like, you should appreciate your fans. But is it true? I don't know. But he handed the money. He handed the money. It was live. You can always go. You can always watch the video on social media. I guess it's there. Yeah, and it was an event at Burudani Square. Yeah. 10,000 shillings to fans. Precious Nigel like, Jacob. Yeah, I feel like kila mtu, kila celeb akipea fan wake 10,000. Hata mimi nitafutwe. Utakuwa fan by force. Mimi ni fan, imagine. Utakuwa unakuwa fan wa kila mtu ndio. Na nipee mbele ya watu 10,000 shillings. Mbele ya watu. Utaki private. And your 1,000 yangu at least ifike 10. Ifike 11. Ukosho ukitembea utagrabiwa hizo pesa. Ukosho alifika nazo. Alifika nazo. Yeah, mama, the next story. Yeah, to our next story. Yeah. Alikiba, nasikia ana mtoto. Mtoto anasema yeye ni mtoto wa Alikiba. Yeah, Alikiba. And I'm still wondering kuna mtoto where the guy is from. He's just okay, this person just comes out and says he's Alikiba's son. But we are yet to get the confirmation from Alikiba. We don't know whether the guy is cloud chasing or something. Mm-hmm. Yeah, he's just took it to social media to tell guys that he's Alikiba's son. So hatujui bado lakini alisema. Yeah, but I feel we should decide. Kama mnafanana na mtu unakuwa mtoto wake, then mimi ni mtoto wa watu wengi. Maybe I have a look alike. Yeah, hata mimi. Alia. Alia nitafute. Yeah. From comments nasikia tunafanana lakini sijui. Alia. Alia stan. Alia stan. No, look. Nitafute jamani. So we go to politics. Rush to politics.
Yeah. Otile Brown said you should elect someone wisely. Ukielect mtu, kwanza fikiria. Usielect mtu juu umejengwa 200. Okay, naweza soma venye alisema. Otile Brown alisema, nina imani wengine tumejenjaruka, tumekomaa, tumejifunza, tumekuwa ila wakati mwingine na waangalia vijana wenzangu wanaofikiria na wanaoviendesha na vitu visivyokuwa na msingi kisha nasikitika. It's like we don't want what's good for us. Like, okay, Anasisitika. As in, it feels like we are following money. Tunachagua mtu juu alikupea pesa fulani, kiwango fulani. I feel like we should just follow what they did. Unaangalia chenye mtu atatuletea. Lakini chenye anakupea. Kuna wengine pia, the deeds are not legit, unajua. Yeah. Kuna mwingine hapa atakuja kuambia, nilienda na hapa nikamwapea 1 million just for you to vote. Okay, I guess. The deeds do, okay, si lazima zikuwe kuhusu pesa. Okay, they can be like, you can just show up at someone, I don't know. But yeah. It's not all about money. Yeah, but to politicians, I feel like as much as, okay, fine, giving money at times is good. Kuna mtu wako anasapa na hiyo 200 imemsaidia. But then they should be genuine on what they're presenting. Yeah, if you say you'll build a school, tafadhali, kujenge shule. Be genuine, bana. People are suffering out here. Kuna watu wanateseka huku nje, na hizo pesa unatumia hiyo 10 bob inaweza saidia mtu. Si ndio, lakini usitudanganye jamani. Hatujaingilia yeyote. Yeah. Tukiongea kuhusu politics, Jimmy, the Kenyan tycoon, Jimmy Wanjigi, went to Migori County. And it was campaigning, and watu, the reaction of the watu wa Migori haikuwa poa hata kidogo, juu walianza kumpiga na mawe, which I don't think ni poa hata kidogo. Tusifuate wengine, usiambiwa na mtu pale twende tumpige na mawe tunakimbia. No, we just let the person present. No, okay, him or herself, alafu tusikize vitu zenye ataleta. And things will flow. We just let things happen by themselves. Yeah, it doesn't have to be to that extent. Yeah, kupiga mtu na mawe si poa hata kidogo. Yeah, we are good Kenyans. Tufuate chenye tunataka, lakini tusitumie mawe. Mawe, lakini we just follow what we want. Yes. We just leave mawe behind. Mawe tuachie nini? Yeah, you know we were told kuna maandiko Bible inasema. Lakini unarushiwa mawe ujenge nini? Unajua kuna Bible place you sema tutakuwa mawe. Tutaona nikaa tutazirusha tukue hizo mawe. Usikuimu. So guys, thank you so much for joining us on this show. I've been your host, Karen Wangare. We've come to the end of our Nini Gossip segment. Yeah. And so asanteni sana kwa kutujoin, lakini it was nice, by the way. Yeah, it's our first time show. What we had, and we'll present more, by the way. You guys should comment. Hebu kwanza commentini hapo mtuambie chenye mnataka, and you talk about the shows. Pesa nyingi yenye uzi. And what you want us to change about the show? You can bring more features like chenye unataka to add on the show too. Yeah. Na pesa usisahau. Wapee mpesa namba. Please, no, as in see mpesa namba. You just tell me the largest amount of money you've carried lately. I've carried 1,000. I have 1,000 shillings. Ziko. Sina bedhe hata saizi. Nilikuwa nimebeba siku ingine. Okay. Right now I don't have it, but you just tell us. 5 so. Yeah, we appreciate, manze. Yeah.